saliva da bacche. You ready? Va bene. Va bene. Ma te manca. Va bene. Quanti data? Nessa. Ah, ma se non ho capito la ragione, se non ci sono. Atelini! Ani mama uva makuikika kuma Benny Bright Studios ambacho basi wakaleleka kuso tumani maundu wangu weta ni umia uthubyo neto ingu weta ibigie asia ingi maundu wangu weta ni umia uthubyo neto ingu weta ukanye kwa asia ingi ibigie asia ingi. Yeah.
amani naomba kusema na mambo ya kindu na mtalia mamia tengeza mungu pana koma ai mambo ya kasia mwana ni mwetu oh sana tungu tini utapata utaoa ile